Asanteni sana. Asanteni sana. Olkarau oye. Hali ya taharuki ilishuhudiwa wakati wa mazishi wa aliyekuwa mbunge wa Olkalou David Kiarau baada ya seneta wa Nyandarua John Methu kumkosoa vikali Rais William Ruto mbele ya umma. Mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama seneta wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi. Akizungumza mbele ya viongozi na waombolezaji, Methu alisema wazi kuwa mwongopi rais na kwamba ataacha kumkumbusha kuhusu ahadi ambazo bado hazijatekelezwa kwa wananchi wa Nyandarua. Jambo moja tu ujue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangala kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Aidha, alimkashifu rais pamoja na chama chake cha UDA akidai kuwa marehemu Kiarau aliwahi kuwaonya kuhusu kile alichokiita chama cha mkokoteni wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Hotuba ya Methu ilizua mvutano pale mbunge wa Kinangop Zakari Kwenya alipojaribu kumzuia asiendelee na mashambulizi yake dhidi ya rais. Hata hivyo, seneta huyo alipinga juhudi hizo na kuendelea na matamshi yake. Hali ilizidi kuchacha pale Methu alipomtaja kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kama naibu rais wa wananchi, huku akimpuuza naibu rais wa sasa Kithure Kindiki. Your Excellency, my party leader and the People's Deputy President Rigathi Gachagua. Kauli hiyo ilichochea mjadala miongoni mwa waliohudhuria, hasa baada ya viongozi wengi pamoja na familia ya marehemu kushindwa kumtambua Gachagua walipokuwa akitoa salamu za rambirambi. Methu pia alimpa changamoto kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kurudia hadharani matamshi aliyowahi kutoa dhidi ya Gachagua. Mwambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatuzi Rigathi Gachagua, leo wako hapa mtuzi ndio tujue wewe. Hatimaye Kwenya alimnyang'anya Methu kipaza sauti na kumlazimu kurejea kwenye kiti chake kilichokuwa karibu na rais. Baadaye mbunge huyo aliomba radhi kwa rais kutokana na tukio hilo. Fortunate, Your Excellency, that it had to go that way. Tafadhali wananchi, tafadhali kwa heshima sana. Baadhi ya mawaziri akiwemo waziri wa ICT William Kabogo na mwenzake wa utalii Rebecca Maina walionekana wakizungumza na Methu kufuatia matamshi yake. Awali timu ya itifaki ilisimamisha Methu kuingia katika eneo la wageni wa heshima huku ikiruhusu Rigathi Gachagua pekee. Hata hivyo, seneta huyo alipinga uamuzi wa na kuketi karibu na aliyekuwa naibu rais huyo wa zamani. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Rais Ruto na Gachagua kushiriki jukwaa moja tangu kuibuka kwa mvutano wa kisiasa kati yao. Wakenya wengi walikuwa wametarajia hali ya sintofahamu, hasa baada ya Gachagua kutokuwepo kwenye orodha ya viongozi waliopangiwa kutoa hotuba. Marehemu David Kiarau alifariki dunia mwezi Machi akiwa nje ya nchi akipokea matibabu huku akiacha mke na watoto. Your trust, your hugs, your laughs, your support.